kuthibitisha kwamba Mohamed Faki mwenye Haji ndio senator mteule wa kaunti ya Mombasa. Nichukue fursa hii pia kuwashukuru watu wa Mombasa kwa imani walionipa kunichagua tena kama senator wa kaunti ya Mombasa. Tulikuwa wagombea 14 lakini wote wameramba lolo na mimi ndio nimeibuka mshindi katika pambano hili. Nichukue pia fursa hii kuishukuru chama chetu cha ODM na kiongozi wetu Baba the Fifth kwa kutupa fursa kugombania kwa tikiti ya ODM. Kwa hakika tumethibitisha kwamba ODM ndio chama ambacho kina umaarufu zaidi katika kaunti ya Mombasa, na nafikiri kitu ambacho kimebakia ni kiti cha ugavana tarehe 23 ambacho pia tunaahidi kukichukua kama ODM. Niseme tu kwamba nimeweza kupata uzoefu wa kutosha kuhudumu kama senator kwa miaka mitano ya kwanza, na miaka hii mitano mingine nitaweza kufanya huduma hiyo bora zaidi kuliko vile ambavyo tumeweza kufanya. Tumepata malalamiko mengi kwa wananchi, na ni ahadi yetu kwamba tutawatumikia vilivyo katika muhula huu. Na vile vile pia, mbali na kuiweka serikali ya kaunti kuwajibika, tutahakikisha pia serikali kuu imewajibika kwa watu wa Mombasa. Kwa hivyo nachukua fursa hii kuwashukuru nyinyi watu wa habari kwa kukaa na sisi mpaka sasa ili kuweza kupeperusha habari hizi kwa wananchi Kenya nzima na ulimwengu kwa jumla. Asanteni sana, Mungu atubariki.